Yunus Amido, unajua wewe ni rafiki yangu, nitakuketisha chini. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu vitu tunakaanga hapa. Unajua hii wazungu ni ya mtu mmoja. Sasa mkienda huko ikiwa na mna hiyo wanaelewa sana. Na hatutaki mambo yetu itoke huko nje. So wewe panga panga maneno yako. Na ukishindwa because you are one of our officers, tutakudiscipline. Tutakataza wewe kwenda ngambo. Ama kama utaenda peke yako ndio tusipate aibu. On a lighter note, Your Excellency.